Kulima hapa Kenya wanapata tatizo na nyasi zao za nepia. Mara nyingi nepia inaathirika na ugonjwa wa kuduma stunt au smut disease. Nepia smut au stunt ni ugonjwa wa kuduma unaofanya nyasi kutoa majani machache, hivyo malisho kidogo. Unaenea kupitia mbegu, upepo, samadi au hata viatu vyako vinaweza kueneza. Kuduma kwa nepia inamaanisha nyasi ni fupi na haitoi mavuno mengi. Dalili ya kuduma au stunt disease ni majani kuwa njano. Kama nepia yako ina huu ugonjwa, ni vyema ukaung'oa, kuzika au kuchoma mimea iliyoathirika. Pia unaweza kupanda aina nyingine za nyasi kama vile nyasi ya Brachiaria au Panicum au nepia inayohimili ugonjwa. Kwa njia hii, kama nepia yako ikipata ugonjwa, bado unakuwa na chakula kwa ajili ya ng'ombe wako. Kuna njia nyingi za kupanda hizi aina zingine za nyasi. Unaweza kuandaa kitalu na kisha kuhamisha miche zako. Au unaweza kupanda mbegu moja kwa moja shambani wakati wa mvua. Pia unaweza kupanda mazao kutokana na vipande au vishina au vikonyo. Hii ni nzuri sana unapotaka kupanua shamba lililopo. Hakikisha unamwagilia au kunyunyizia maji nyasi zako mara kwa mara, hususan zinapokuwa changa. Hii pia itasaidia kuondosha wadudu kama vile tandabui mwekundu au red spider mites. Kuanzia mbegu mpaka kuvuna inachukua takriban miezi 4 hadi miezi 5. Utajua ni wakati wa kuvuna wakati nyasi zako zinachana maua kama haya. Muhimu sana utengeneze hay na silage ili uwe na malisho mazuri ya kutosha mwaka mzima, hususan kipindi cha ukame na bei ya maziwa ikiongezeka. Kumbuka, kama unataka kufuga ng'ombe wenye afya, unahitaji kuhakikisha unawalisha mara kwa mara na vya kutosha. Ng'ombe moja anahitaji asilimia 3 ya uzito wake kama chakula kikavu kila siku. Kwa ng'ombe mwenye afya mwenye uzito wa kilo 380, hiyo ni zaidi ya kilo 11 au takriban fungo moja la hay kila siku. Ni takriban kilo 60 za malisho. Kama unapanda malisho yako mwenyewe, utahitaji takriban ekari moja nzima ya malisho kulisha ng'ombe moja, mtamba na ndama. Pia kumbuka muda wote kuwa na maji masafi. Ng'ombe aliyelishwa vema anatoa maziwa mazuri na mengi.